Tuko kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment, mkiwa na papa Masifa kutoka Uingereza. Kwa niaba ya Masifa Entertainment tunasema asante, asante, asante sana kwa support ambayo mnatoa kwa Masifa Entertainment na kila kitu ambacho tunakifanya, mnaendelea kutufuatilizia, tunashukuru sana. Lakini baada ya kuona the way watu mnatusupport, tukasema hatuwezi tukaacha mwaka huu bila kuwashukuru mashabiki wetu wote, na tukaamua kutengeneza project kubwa, na hii nafikiri tutakuwa wa kwanza sisi kama Masifa Entertainment kutengeneza kitu kama hiki. Tumeweza kuleta wimbo mmoja ambao umehimbwa na vijana wetu ambao nafikiri wengi mnawafahamu, na leo tutakwenda kuwaona kwanza vijana ambao wameshiriki kwenye project hii moja ambayo sisi tumeitengeneza Masifa Entertainment, tumeisimamia hiyo project ambayo imekutanisha wasanii toka sehemu mbalimbali, ikiwa Marekani, hapa kwetu Uingereza, Canada, Australia pamoja na Tanzania. Project hii kuna wasanii wengi ambao nafikiri mnawafahamu, lakini kuna underground. Nikisema underground au niseme ni mwimbaji ambaye tumemjua sisi kama Masifa Entertainment kupitia challenge za Masifa Entertainment, ndo tukaongea naye akaushiriki kwenye project hii. Na msisahau kama project hii ya Masifa ambayo itakuwa inashirikisha wasanii wa sehemu tofauti tofauti zitaendelea. Na nisiseme sana, nisichukue muda sana kuongea, naomba kwanza muwaone, kisha wiki hii anytime tutakwenda kusikiliza au kuangalia na kuona hiyo kazi. Tafadhali nitakuomba wewe ambao unanisikiliza, wakati wimbo ukitoka, tafadhali naomba comment yako ugisi umeisikiliza wimbo, na kuna kitu chochote kenye umebarikiwa au umekipenda, na kama una chochote cha kuweza kusupport project hii, kwa sababu bado hatujamaliza, tunasema kazi iendelee. Afrika baba yetu ni mmoja, Afrika mama yetu ni mmoja, tofauti yetu ni lugha tu, lugha tu. Mejaliwa vitu vyenye uhakika, vyenye samani na vya kuvutia. Ubunifu ndiyo husiseme Afrika na mamoja. Bakongole bisonyo sumotelema, Baburundi wa Kenya wa Rwande, Zimbabwe to Simba na Mabogo. Bana baombe ungwelele, tokile metoma be. Tokile peto mabe lumba kambikolo ta oshingele ba kwa maunda mikono boka ya babe kalo ya be elo abale ya basongela na kufana na jina lako jina lingine na kufana na sasa yako wazi, wamekusanyika marafiki, ndugu na wazazi. Wamekusanyika marafiki, ndugu na wazazi, wakisherekea harusi. Ona jinsi inavyopendeza, wo wo. Inapendeza mama. Mke mwema anatoka. Maneno ni yale yaliyosemwa, yanayosemwa na bado yatazidi kusemwa. Sikia ushauri wangu. Kwa nini malumbano? Kila kona nikipita ni fujo. Kama shida ni ukabila, tukae chini tutafute suluhisho. Maana kila siku ni maneno. Kuna kitu nimejifunza maishani, pigana wewe hata pale unapofeli, simama uendelee tena.
Kuna kitu nimejifunza maishani, pigana wewe. Hata pale unapofeli, simama uendelee tena. Pigana, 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 pigana. Walinganishwa na Sodoma na Gomora. Ulimwengu mengi tunayofanya hayapendezi Muumba, mengi tunayotenda hayapendezi Muumba. Huruma ni kweli, Afrika bara lilobarikiwa rasili lakini likalaaniwa viongozi, maana wengi waliamini kuishi wakipiga magoti badala ya kufa wamesimama, huku wengi wakitokea nyumba za madebe. Leo kumkuta mzee na msomi wakidanganya majukwani.